Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi, na kabla tunaendelea na taarifa zetu na kukumbusha tena methali ya leo, ambapo tunaendelea kupokea maoni yako kwenye mtandao, kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa @KBC Channel 1, ambapo methali ya leo ni mwenye kutaka kipande cha mbegu hawezi kulia kwa maumivu ya alioaye. Mwenye kutaka kipande cha mbegu hawezi kulia kwa maumivu alioaye. Na tukisonga mbele mtazamaji, wafanya biashara na wakazi wa eneo la Ngara katika kaunti ya Nairobi wanakadiria hasara kufuatia mlipuko uliotokea leo asubuhi uliosababishwa na moto mkubwa katika barabara ya Desai. Inasemekana mlipuko huo ulitoka kwenye hoteli moja baada ya mpishi kuwasha mtungi wa gesi uliokuwa na itilafu. Moto huo, kwa mujibu wa walioshuhudia, ulienea kwa haraka baada ya kushika maduka mawili jirani yaliokuwa na mitungi ya gesi. Hakuna aliyeripotiwa kujeruhiwa wakati wa tukio hilo. Hali utulivu leo asubuhi katika eneo la Ngara, kaunti ya Nairobi, ilitatizwa na milipuko kadhaa ikifuatwa na moto mkubwa. Baada ya juhudi za wazima moto, moto huo ulidhibitiwa, lakini ulikuwa umesababisha uharibifu mkubwa. Moto huo unasemekana kuanza katika hoteli moja kabla ya kuenea hadi kwenye majengo jirani, miongoni mwayo maduka ya kuuzia mitungi ya gesi. Mi tunaishi na marafiki wangu watatu. So like kuna mmoja anakula miraa kwa amelala. So like yama saa kufika, unajua ikilipuka ilikuwa inalipuka, unasikia nyumba ikitingika. So akatuamsha akatuambia, "Brayo, amkeni amkeni. Nikaa kuna lipuka. Hapa yote ile yenye iko nyuma yako ukiangalia moto ilianzia hapo. Moto kuanzia hapo hapa hii ground yenye tumesimama. Hapa kulikuwa kumekuwa stock ya gas." Sasa huyu mtu kama ameasha gas akajua kama pengine inatoa hiyo oxygen ya kinaweza leta madhara, kwa sababu yeye kukuja sasa kuasha, hata ni bahati mzuri kuchoma yeye, kwa sababu amekimbia after hiyo moto kuwa kwa hewa akakimbia. Magari katika karakana hii pia yameteketea. Na mita chache kutoka eneo hilo, nyumba kadhaa za makazi hazikusazwa na moto huo. Wakazi wa nyumba hizo walioachwa bila makao katika muda wa dakika chache wanasema hawakuweza kuokoa chochote. Hakuna kitu imeokea, kitanda zimechomeka, kila kitu imechomeka. Juu watoto walikuwa ndani na ungeweza kuingia hapa, juu moshi ilikuwa already huko ndani, ungeweza ingia. Watupee ID, wasitulipishe, watupee tu ID kama as a original ID. With the other documents, zuza vitu zote za masomo zilikuwa hapa, kila kitu ilikuwa hapa. Wafanyabiashara nao walitazama kwa huzuni maduka yao yaliokuwa na bidhaa za kutosha yakiteketea. Nimepigiwa simu nikaambiwa moto imekuwa mingi, nikakuja tu nikakuta vile moto inawaka, lakini isingeweza kukaribia juu kulikuwa na mlipuko wa gasi. Sema mafriji, maziwa ilikuwa pia hiyo lazima imeisha. Ndani kwa dhamana stock na machine sema hapa million. Sijui chochote cha kufanya. Sasa nimekuja hapa nimekaa tu hivi. Moto umechoma kila kitu. Ishele hapa moto ingeshika makontena, na maana tungepoteza mali nyingi za Wakenya. Lakini wanakuja kwa kuchelewa. Sasa tungesema hata hapa ni vijijini sawa. Lakini hapa ni katikati ya mji. Hapa kila mtu yuko. Hapa watu wana watu sijui ni kuambia madamu, lakini tuna hasara ya pesa mingi sana hapa. Tuangalie tu vile tutasaidiwa. Mnamo mwezi Februari mwaka huu, lori lililokuwa limebeba gesi lililipuka katika eneo la Embakasi katika kaunti ya Nairobi na kusababisha vifo vya takriban watu 6 na kuharibu mali. Kiwango cha uharibifu katika eneo hili ni ishara tosha ya uzito wa mlipuko ulioshuhudiwa. Na saa kadhaa baada ya moto huo kuzimwa, wakazi na wafanyabiashara katika eneo hili bado wanaendelea kukadiria hasara. Nancy Okware, nikiripotia Darubini Wikendi kutoka katika eneo la Ngara, kaunti ya Nairobi.